do. Me and you, we don't know. Chief Judge Obama. Nitakayemtaja ndiye mshindi wa Miss Select Zone na atakayebakia ni first runner up. In case of anything, first runner up atashika majukumu ya mshindi wa kwanza. So, Miss Select Zone 2021 ni contestant number 3. Select number 3. What a beautiful night! I say,